Habari, karibu tena kwenye mfululizo wetu wa kusoma Biblia, na leo tutajifunza namna ya kusoma Biblia, lakini hatua ya pili ambayo ni hatua ya ufasiri. Ninataka tuweze kupitia yale tuliojifunza kwenye kipindi kilichopita, kwamba tulijifunza ziko hatua tatu za msingi za usomaji wa Biblia. Hatua ya kwanza tulisema ni uchunguzi, hatua ya pili ni ufasiri, na hatua ya tatu ni utekelezaji au utii wa neno la Mungu. Kwa hiyo katika hatua ya kwanza, wakati tunajifunza uchunguzi, tulisema yako mambo ya maswali ya msingi ambayo tunapaswa kuyafuata. Tuliangalia yale maswali 7: kwa nini, nani, wapi, lini, namna gani, kwa sababu gani, na kwa nini ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni moja kati ya maswali ambayo tuliyatazama, lakini pia tuliangalia mambo ya msingi ambayo unatakiwa kutambua unaposoma neno la Mungu. Kuangalia mtindo, kuangalia muundo, kuangalia maneno mbalimbali yanayojirudia au namna maneno yalivyopangiliwa, lugha zilizotumika, kuangalia sentensi, kuangalia mpangilio wa visawe, mpangilio wa vilai. Kwa hiyo tuliangalia mambo mengi ambayo yanahusiana na mtindo wa uandishi wa lugha na mambo na jinsi ambavyo maneno yamepangiliwa, na pia tulitazama pia kuhusu namna ambavyo haya maneno yanavyoelekea kwenye ujumbe wenyewe au lengo kuu. Kwa hiyo hayo ni moja kati ya mambo ambayo tuliangalia kwenye uchunguzi, na tukasema wakati unapochunguza ni vyema ukiwa unasoma kwa kurudia, ukisoma mara kwa mara, lakini pia ukisoma kwa maombi, ukisoma kwa utulivu. Hakikisha kwamba hausomi ukiwa na maana fulani ambayo inakuongoza kwenye kusoma kwako. Na leo sasa tutazame kuhusu hatua hii ya pili ya ufasiri. Ufasiri ni nini? Ufasiri tunasema ni taratibu na kanuni ambazo zinatusaidia kupata maana ya ule ujumbe wa maandiko matakatifu ambao unatakiwa kueleweka au kubainishwa kutoka kwenye kifungu cha maandiko matakatifu. Kwa hiyo kila tunapobainisha na kuelewa kile kitu ambacho tunataka tunakisoma kwenye maandiko matakatifu, ni muhimu sana tukiweza kusoma kwa utaratibu na kanuni zilizotumika. Kwa nini? Kwa sababu maandiko matakatifu tunasema hayawezi kufasiriwa kama mtu tu apendavyo, mtu fulani. Hapana, ziko kanuni ambazo zilitumika na zilifuatwa. Kwa nini zilifuata? Petro anaandika katika waraka wa pili wa Petro, anasema maandiko matakatifu hayawezi kufasiriwa kama tu mtu apendavyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu cha muhimu ambacho hata sisi wenyewe tunapaswa kuwa makini. Na kumbuka, lugha iliandikwa ili ipate kueleweka. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 29:29 linasema hivi kwamba mambo yasiyofunuliwa ni ya Mungu mwenyewe, lakini yaliyofunuliwa ni ya kwetu sisi na watoto wetu, ili tuweze kuyaishi mambo ya sheria hii au ya neno la Mungu pia. Kwa hiyo ni muhimu sana kukumbuka kwamba neno la Mungu limeandikwa ili lipate kueleweka na wale wasomaji wanaolisoma. Kwa hiyo hata sisi tunapata kuelewa kwamba kumbe hata Roho Mtakatifu walipowatumia wale waandishi, walipokuwa wanaandika Biblia, walikuwa wanaandika kwa uweza wa Roho Mtakatifu, lakini lugha iliyokuwa inatumika, mtindo waliokuwa wanatumia, muundo waliokuwa wanatumia, ulikuwa ni muundo ambao ulipaswa kueleweka kwa jamii ile ambayo ilikuwa inapokea neno lile. Na hata walipokuwa mfano wanazungumza au anahubiri Yesu Kristo, wale watu ambao walikuwa wanahubiri, kwa sababu ya utamaduni, kwa sababu ya tamasali zao za semi na namna walikuwa wanatumia lugha yao, walimuelewa kweli kweli. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo tunavifanya. Kwa hiyo tunapofanya kwenye utafsiri, tunatumia mchakato halisi wa namna ya kujua maana ile iliyokusudiwa na mwandishi au na Mungu mwenyewe, ili watu wapate kuelewa. Kwa hiyo
tunapo fasiri neno la Mungu, kuna mambo tunajiuliza au kuna maswali tunajiuliza. Maswali hayo ni ya msingi sana. Swali la kwanza tunalojiuliza, kifungu hiki kinamaanisha nini? Hili ni swali la muhimu sana la kujiuliza. Baada ya kufanya uchunguzi, tunakuja sasa tunajiuliza haya maswali, hichi kifungu kinamaanisha nini? Sio tu kifungu kinamaanisha nini, lakini ni nini lilikuwa kusudio la mwandishi, au kwa nini Mungu alikiweka kifungu hiki hapa, au kwa nini Mungu alizungumza maneno haya hapa. Lakini pia kwa hiki neno hili ambalo nalisoma au kifungu hiki cha maandiko ninachokisoma kina umuhimu gani kwenye maisha yangu? Unaona, kina umuhimu gani? Yani kwa nini kiliwekwa hapa, kina umuhimu gani? Lakini nini kusudi la Mungu kuandika kifungu hiki au mwandishi kuandika kifungu hiki hapa? Kwa hiyo maswali haya yanatusaidia kuweza kuwa watafiti, kujiuliza kama msomaji wa Misali anavyosema, nilijaribu kuona na kutafuta ili nikapata mafundisho. Nijaribu kuona na kutafuta ili nipate nini? Mafundisho. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kuweza kuona neno la Mungu, kulisoma, kulitafakari na kupata mafundisho. Sasa hiyo ni jambo ambalo limekitwa kwenye sehemu ya ufasiri. Na mambo mengine ya msingi tunaposoma, tunapofanya ufasiri. Kwa nini tunafanya ufasiri wa neno la Mungu? Ni kwa sababu Biblia iliandikwa ili ipate kueleweka. Hilo ni jambo la muhimu. Lakini jambo la pili, tunajua kwamba neno la Mungu liliandikwa kwa ukawaida zaidi, ili watu waweze kuelewa katika ukawaida wao. Tunamaanisha ukawaida, maana yake waitumia simulizi. Unajua, kwa mfano kama si Afrika tumezoea sana masimulizi. Mtu akitusimulia ndio tunashika haraka. Kwa hiyo ilitumika njia kama hiyo, ilitumia mazungumzo ya kawaida kabisa. Unaona, Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Unaona, kwa hiyo ilitumika ule mtindo wa kawaida sana, lugha za wakati huo. Kuna vitu kama ambavyo tunasema ni njeo zilikuwa zinatumika, vitu vya kawaida sana. Mfano matumizi ya lugha, tamathali za semi. Unaona, kama tunavyozungumzia sisi siku hii ya leo, unapotaka lugha za utani zilitumika. Yani hata utani pia ulitumika ili kufikisha ule ujumbe uliokusudiwa. Kwa hiyo ni mambo ya msingi sana ambayo tunaposoma Biblia tunapaswa kuelewa. Ndio maana kuna mashairi watu waliimba, si ndio? Hiyo ni sehemu ya pili. Tunasema kwamba pia kwa nini tunafasiri? Kwa sababu neno la Mungu liliandikwa katika kwa kutumia msingi muhimu wa lugha. Tunaona ushairi upo, tunaona hadithi, tunaona mambo mengi sana ambayo yote yanahitaji kujua lugha zaidi ili kuweza kufasiri. Kwa mfano ukiangalia ushairi, ukiangalia historia, ukiangalia mambo mbalimbali ambayo yameandikwa pale, kama misali huwezi kuitafsiri hivi, lazima ujue kanuni za kutafsiri hizo misali. Tamathali za semi, mafumbo. Unaona, ni mambo ya muhimu sana. Na kumbuka lugha iliyoandikwa ndani ya Biblia ni lugha ambayo pia inahitaji utaalamu wa lugha katika kuifasiri pia. Kwa hiyo kitu kingine ambacho tunaona ni kwamba tunajua kwamba neno la Mungu halipingani. Yani hiyo ni muhimu kujua kwamba neno la Mungu pia halifanyi nini? Halipingani, na bali linakamilishana. Kwa mfano Agano la Kale linakamilishwa na Agano Jipya, na Agano Jipya ukisoma unaweza kusoma na Agano la Kale ili uweze kupata kuelewa. Lakini pia vifungu haviwezi kuwa na maana tofauti, hata kama wewe unaviona vina maana tofauti, lakini ni kwa sababu tu ya kutoelewa lugha halisi iliyokuwa inatumika na mazingira yaliyokuwa yanatumika. Kwa hiyo ni muhimu sana unaposoma Biblia uweze kuelewa vitu kama hivyo. Lakini pia tunatakiwa kuelewa kwamba Biblia haina makosa. Yani iko hivyo, Biblia haina nini? Makosa. Kwa maana gani? Kwa maana kwamba
neno la Mungu liliandikwa kwa usahihi kabisa, ambalo linaweza kusomwa na kueleweka kama vile Mungu alivyokusudia lipate kueleweka. Kwa hiyo ni muhimu, kuna mambo ya msingi ambayo unapaswa kuyakumbuka unaposoma, unapofanya ufasiri, kwamba neno la Mungu halina makosa. Neno la Mungu liliandikwa ili lipate kueleweka, lakini neno la Mungu liliandikwa ili hata wasomaji wa kawaida wapate kufanya nini? Kuelewa ule ujumbe. Na kumbuka, unaposoma mtegemee Roho Mtakatifu. Lazima usiingize maana nyingine wakati unasoma neno la Mungu, usije na maana nyingine kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi kabisa ya kuzingatia unapofanya ufasiri wa neno la Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu, endelea kufuatilia katika kurasa zetu hizi. Kwenye vipindi kinachofuata tutaangalia kanuni za msingi na taratibu ambazo zinatumika wakati tunapofanya ufasiri wa neno la Mungu. Kumbuka, nimekuambia tunatumia kanuni, lakini pia tunatumia taratibu, lakini tunaongozwa na Roho Mtakatifu na neno lenyewe pekee. Kwa hiyo ni mambo ya msingi hayo ambayo unatakiwa kuyajua. Endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu za 100 Publishing, na uendelee kubarikiwa pale Facebook, pale Instagram na TikTok pia. Karibuni sana.